serikali ningewaomba sana vile wamechukulia ugonjwa wa sukari na ugonjwa mwingine kama ile ya saratani, pia ugonjwa huu wa kiakili uweze kuchukuliwa na njia kama hiyo, sababu watu wako wengi na serikali ni kama haijajitokeza vizuri kutupambane na ugonjwa. Ombi letu ni watusaidie, hata tukue na mali tunaweza peleka wagonjwa ndio wapate matibabu. Ndio kumekuwa na ongezeko la mawazo sana, sababu ni vile pia nasema vile sote tulikuja nyumbani hatukutarajia, na labda hata ulikuwa na mgonjwa pale hospitalini ambaye ako na mahitaji mengine, umekosa kazi, unashindwa utamfanyia nini? Umekuwa kama wewe ndio unalisha jamii yenu, umesimamishwa kazi, kuna hata wale wanaokutegemea sasa hawakutegemei, hawataweza kupata mapato yao sababu tegemeo lao ni kama limesimamishwa kwa sababu ya corona. So tumekuwa na watu wamekuwa na mawazo mengi juu, sababu unashindwa utarauka wapi, unataka ukue na maisha mazuri, na hiyo inakuwa changamoto sana. Labda ombi yenu hasa kwa serikali ya kaunti, watu imeongezeka sana ya stress, kufikiria sana imeongezeka sana, especially hii msimu wa COVID-19. Watu wengi wamepoteza kazi, idadi ya wale wamepoteza kazi ni wengi, wakarudi nyumbani, watoto walikizo ikakuja hapo forceful, wakarudi home. Ukiangalia hapo ndani, wamekunywa dawa za kulevya, pombe wamekunywa, wakirudi mzazi yako na stress, hana kazi, mtoto nando huyo, anaweza kukunywa, anakunywa mihadarati, ameenda nje, anakuja amelewa, kama mzazi utafikiria. Na ukiwa youth mwenyewe unawaza kwa sababu umekuwa nyumbani kwa muda mrefu. Ile cycle umezoea kuwa shule ya kukuja likizo, uko nyumbani kila siku. The same cycle kila siku. Leo unaamka unaosha vyombo, unafanya unalala. Siku hiyo nyingine the same. Unakuta wanapotoka aje, wana self medicate kupitia dawa za kulevya, kupitia kukunywa pombe, kwenda tu mahali wanakaa pamoja. Wakirudi jioni usiku sana, ukiwa mzazi stress uko nayo, huna kazi, chakula unateseka kupata. Idadi ya watu imeongezeka sana. Naitwa Miriam Kamiti. Leo tukuragia korwo o mundu ariari uri uratuthikiriria, wishers, donors na thirikari, kono moke matuteithie kuria center itu, no tugie na rescue center na tuteithie andu acio na tumakinyire, tondu mekuona ni amene muno. Like me, I'm a victim. Ndari na depression kuma 2013, ya daru sile mwana wakwa, na idai karide day na dinayo, na ngirwara kwa hida inene. Na ori ya dirokire, think out loud, the other million ni Bridget, yosyo director witu, ni hivyo tegehonaka. Ugirwara department ya health, niyo ikora kwekuwete gishuje kiri ya kinene kia budget itu, na tariu niturado deka supplementary budget, ya supplementary budget one, kwoguo uduyu ni undu ona ingi propose kuri committee ya health irore muno niguo tugithondeka supplementary budget guhote kuongererwo no ngono kigina kingi niguo tuhote kuongerera capacity ni department ino kana ruhonge ini ruru rwa Meciria na adwa ya na rescue center CCC county ni ito ya Kiambu.